Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kupata fursa na wakati kama huu kufika tena kwa ajili ya mama wetu Harriet ambaye ni muda mwingi, na nimepitia tu mahali hapa ili nimjulie hali, anijua anaendelea vipi. Bwana asifiwe Harriet. Hebu tuelezee Mungu amekufanyia nini kwa ufupi. One week ago, 2 weeks now, nilikuwa na shida ya tumbo. Tumbo ilikuwa inaniuma tu kabisa, but ni kwa sababu tu nilikuwa nimempoteza ndugu yangu. Sasa nirudi kama inanisumbua sana. Sasa ndio nilikuwa nimeshinda hata kukula, kufanya nini. Na nikakumbuka kuna pasta nyakati na Nairobi. Nikatuma tu audio call. Kamtuma tu audio call, tumbo inaniuma. Na hivi na hivi na hivi na akaniombea tu kwa sasa ya nikoli tu kwa sima tukaongea tu. Akaniombea tu kwa muda, about 1 hour. Hakika niliona mkono wa Bwana nimalize tumbangu kanyamaza, hata mtoto alikuwa kwa nyumba akashangaa. Akasema, kumbe maombi huwa inasaidia. Pataka tu hapo uponyaji mpaka saa hii, nilitulia tu nikaiko tena. Amen. Kwa hivyo nasema tumbo ilikuwa na ukatakata, na baada ya maombi viliisha, na leo Bwana akubariki na Bwana akazidi kukupanua.